Are they getting true promises or is it a game of votes? Busia vile unasema na vile inajulikana ni area yako. Na hata vile mlikuwa mkishia serikali na Kibaki, ulitupatia 2 ministers. Kwa hii serikali imeenda, tuna hata nusu minister. Tunakuomba ufanye vile unajua na vile ulikuwa unafanya. Okay. Kwa hiyo serikali yako. Kuna mambo mengi ambayo tungeomba lakini muda hauko. Na tutaka kusema kwa niaba ya wazee pia utufikirie. Mara nyingi viongozi wakienda huko anasahau wazee. Na mimi nafikiria kwamba wewe utasahau kwa sababu wewe pia ni mzee kama sisi. La mwisho memorandum tumeandika wote na tumetaja kila kitu. Naomba na vile tunajua wewe ni msomi, uisome na kama inawezekana ufanye vile wamekuuliza. Kwa hayo machache na kukaribisha na nataka kuhakikishia ya kwamba watu wa Busia wako na wewe bega kwa bega. Asanteni na asante kuja. Are they getting true promises or is it a game of votes? Nimesikia hapo maneno ya walemavu. Na juzi mimi nilikuwa na kikao na viongozi wa walemavu kule Nairobi. Nikaongea na wao kabisa na tukakubaliana yale ambayo sisi tutafanya kama azimio kwa serikali na kwa watu ambao ni walemavu. Ni walemavu si watu ambao wana kila mara wanachekewa na kwa society. The disability is not inability. So we'll be able to respond to the needs of our disabled people and to empower them so that they can make their contribution to nation building. Sawa? Are they getting true promises or is it a game of votes?